Kupuasa na this is an AOB extraordinary. Ukona mimi ya rabo haji underscore 30 pale Instagram. Ni JRMC give a hand on the bed. Auzi bwana. Bwana baada ya kufanya mambo makubwa sana katika hii tasnia ya muziki wa hip hop pale nchini Marekani USA kwa mzee Biden rapa mkongwe legend Jay-Z Jega. Amekuja na MP right now over here katika platform ndege zote nyingi bwana zinamtaja Jay-Z kwamba amekuja kulipindua lile meza la matajiri duniani. I don't know what to say, lakini ni kwamba Jay-Z right now ameomba kibali cha kumiliki kampuni ya kubeti ili kusudi kufanya business zake kikawaida kawaida. Si mara ya kwanza kwa wasanii hapa ambao wana asili ya Kiafrika, yani Black America, kuomba vitu kama hivyo, lakini Jay-Z amekuja kivingine kabisa na kuamini kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa katika platform hii ya mambo ya kubeti. Right now Jay-Z ana utajiri mkubwa wa zaidi ya dola milioni 100 na anataja kuwa ni rapper ambaye ana hela nyingi kuliko marapa wote pale nchini Marekani. I don't know kwamba ni ukweli au vipi, lakini huyo hivyo ndivyo ilivyo. Right now anataka udouble utajiri wake ili kusudi kutengeneza gap ambayo iko yeye na wasanii wenzake ambao right now wanamfukuzia katika ile platform nzima katika ile list nzima ya matajiri ambao wako katika ile rapping katika njia ya USA, United States of America. Ladies and gentlemen, ni kwamba si mara ya kwanza ma Black America kufanya ishu kama hii. Right now hapa hii ni kwamba tunasubiria ile album ya Kanye West. Right now washikaji ambao wanafanya poa sana Kanye West na Jay-Z, au sio bwana? Sasa Kanye West kanya na hii yake mpya kwamba katengeneza t-shirt na Bloody Props zile ambazo zina jina ya album yake mpya. Right now kwamba zimeuza sana na kufikia jana ilikuwa zimeuza zaidi ya dola milioni 20 baadaye. You know what I'm saying, ni kwamba anatengeneza mtonyo na wanahitaji kufanya attention kubwa ya watu kusudi kutengeneza hela ndefu. Wote wako katika competition kubwa sana ya utajiri na wanataka kutengeneza magebo ambao right now yapo. I don't know what to say, lakini mafanikio makubwa sana kwa Kanye West, lakini mafanikio makubwa sana kwa Jay-Z. Shout out to Jay-Z, shout out to Kanye West. This is DOEOD extraordinary. Baki na mimi ARRH, ni mnyama mkali MC Kiba mia.